Kwa kocha wa timu ya taifa kandanda Harambee Stars Mohamed Kheri anahisi kwamba wanasoka wa sasa ama wa kileo hawana ile ari ya kuipigania bendera ya taifa kama wakati wa enzi zao. Nilikutana na Kheri katika kaunti ya Mombasa na kusema naye. Enzi zetu ilikuwa watu wanatetea bendera. Sasa wachezaji mara nyingi wanaangalia pesa na ile moyo ambayo ilikuwa iko hakuna. Wakati yetu ilikuwa hakuna pesa, lakini ilikuwa hatukubali bendera ianguke chini. Tuko kwenye mwelekeo mzuri? Kusema kweli, haiwezekani kujenga nyumba kuanzia juu kuja chini. Kama hatutakuwa na steady youth development program throughout Kenya, alafu selection inafanywa ili wale wachezaji kila skuli ikifungwa wale wadogo wanakuwa exposed. Hata hapa Arusha siku hizi kuna tournament ya Eastern Central, wanapelekwa kama si Gothia Cup ya Sweden. Naona Uganda wenzetu every Gothia Cup in Sweden na Denmark wanapeleka. Kwa hivyo ndio juzi hapa wametufunga with ease. Kwa hivyo we have to go down to the roots. Na pia tuhusishwe. Experience cannot be bought. Shaona bwana. Kwa hivyo na mawaidha ni bure. Wakiwa wanataka waje wachukue, ikiwa hawataki basi waache.